Na waliokuwa waraibu uzaji na unywaji wa pombe haramu katika kijiji cha Kaptaragon, eneo bunge la Kipkelion, kaunti ya Kericho, sasa wamegeukia kilimo cha kahawa baada ya kupokea miche ya zao hilo kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Joseph Cherorot. Cherorot amesisitiza umuhimu wa mpango huo akisema afisi yake imesambaza miche kwa zaidi ya familia 148 katika eneo hilo kusaidia kuachana na pombe haramu ili kupata mbinu mbadala za kujikimu kimaisha. Nilikuwa mimi ni mpigaji pombe kabisa. Kwa na chamusha pombe. Na sasa nimeletea kahawa. Sasa nitawacha sasa kupiga pombe kabisa. Kasi yangu sasa ni kupanda kahawa. Nashukuru Mheshimiwa Cherorot ametualetea kahawa tupande. Kwa hivyo wenzangu, tuache kupiga pombe, tupande kahawa. Katika kijiji hiki ya Kaptaragon tulikuwa na watu kama 5 ambao walikuwa wanapiga pombe haramu. Lakini kuanzia mwaka wa 2019 nilipambana na hawa. Kuna wengine walifungwa more than 4 times, mwingine alifungwa mara 6, na mwingine alilipa fine safari moja na wakawajana nayo. Hapo awali nilipokuja hapa nilisikia ushuhuda ambao watu wamefanya, ile hali ya kuacha kupika pombe pombe haramu ambayo serikali yetu tukufu inapambana nayo, second generation brew na zile zingine ambayo imemaliza maisha ya watoto wetu na vijana wetu. Mara nyingi vijana badala ya kwenda shule wanaenda kunywa pombe, wanalewa, na hata katika konsumers yetu wengine wamepata kujinyonga. Na baadhi ya vijana ambao